lele yo, hey, lele yo, hey, galele, ha, galele, hey, galele, hey, galele, ha, ooh. Okay, koni chogani. They know what faria. Yamugabo amuri mijeta kemiti wagita umuthe dead mother. They know county ya Naroko. Ha hatrugamite hetago olchoro. Na nihotukite nigetha twaraniria hamwe na murimi witu mwite Kennedy Ole Sopia. Uno gukwa gitutariria maigemegi ulimi wa kindu gitagwo ngodu. Na ngodu yetwaririria na githungu cietago Merino. Nicio icio twenda gukwa tugimenya atiriri. Ei ciri maguna njiririku. Na to uguo ni uikane ngodu ici nicio wona cikirutwo kindu gigwitwo. Guoya wacio na guoya ni uthondekaga indo nyingi ngurani ngurani ni uthondekaga mafurana ni uthondekaga iti ni uthondekaga itamin matrevi ona indo iria ingi nyingi ni tukwenda kumenya hihi Ole Sopia ahuthagira nginya nyama yake akiendagia mwena uriku na ndukariganirwo Ole Sopia ndagithiĩti arĩ o waika tugacokeria bengi ya Equity ngatho nĩ gũtũrehe gũkũ nĩgetha tũhote kuona atĩrĩrĩ ĩhihi arĩmi a gũkũ Narokori nĩkĩ kĩu kĩmareka kĩega na nĩkĩ mehotanĩire mwena ũrĩkũ nĩ ũndũ wa mana mangĩ maingĩ tũtiĩtindaga cai na karara reke tũingĩre gũkũ kwa Ole Sopia tũingĩre tũmenye atĩrĩrĩ nĩ atĩa na atĩa ĩkaga hakĩrĩ ũndũ ũngĩ atĩ leleyo leleleleyo leyo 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 leleleleyo Jabu. Salama sana. Aba, uko soso kamsa? Salama sana. Na mimi niko chonjo, wacha niketi hapa na wewe. Ndio kamiti. Tuchape maneno, si ndio? Ndio. Nataka usalimie mtazamaji na pia utueleze jina lako, yes. Na pia utatueleza hapa tulipo ni wapi. Yes. Yes. Kwa majina ni Mwalimu Kennedy Sopia, kutoka sehemu za Narok, Narok North, mahali panaitwa Olchoro. Mimi ni mfugaji wa kondoo, ambaye inaitwa Merino, na Merino ni kondoo mzuri, kubwa, nyeupe. Kuna manyoya ambayo tunanyoa tunauza ambayo inatumika kwa kutoa mavazi kama jacket. Pia mimi ni mkulima, ninalima ngano, ninalima bali, viazi, ninalima minji, carrots na mahindi pia ninalima. Tueleze ni nini haswa iliweza kukuvutia kuingia kwa ukulima wa hawa mbuzi ambao tunaita Merino sasa. Merino iko na pesa. Merino inakuwa kubwa na ukiuza unapata pesa ya kondoo ya ngombe. Yes. Ukiona ndume iko hapa unasausa 1030 ndume moja. Yes. Kwa hivyo hiyo pia ni income yetu ama ni hazina yetu. Ni kweli. Pia kwa upande wa maziwa kuna maziwa. Kwa upande wa nyama iko na nyama na iko na kilo ni nzito. Hiyo ndio imenisababisha nikafuga Merino. Wakati mliamua ya sasa mtaanza kufuga hawa mbuzi wa Merino, hebu tueleze uliweza kuwatoa wapi? Kuna kampuni ambayo ilitengwa na kaunti ya Narok, wanafuga Merino, alafu sisi tunapata mbegu pale. Okay. Na hao walitoa Australia. Kwa hivyo nilienda nikanunua ndume, alafu ikaja ikapanda kondoo zangu ikabadilika polepole zote zikabadilika. Ushajaribu maybe mbuzi wengine? Kuna wale mbuzi wa maziwa, kuna wale mbuzi wengine ambao si wa Merino? Tumejaribu. Na mbuzi ya saa ya masiwa inafanya sana. Inafanya, tumeai jaribu. Wow. Yeah. Okay. Na kwa sasa hebu tueleze, wale Merino ambao sasa hivi uko nao, ulianza na wangapi na sasa umeweza kuendeleza hadi umefika wangapi? Yeah, nilianza na 4, ilikuwa na kike 3 na ndume 1. Hiyo ndume nikauza, nikaongeza pesa, nikaenda kuleta ndume pale Purko, zikaongezeka. Okay. Nikanunua zingine. Sasa hivi niko na hizi mnazoziona hapa ni 74. Yes. Na kuna zingine 60 ziko pale kwa semeji. Kwa hivyo inakuwa 130. Changamoto zile ambazo umepia umeweza kupitia? Yeah, ufugaji wa Merino, changamoto ya kwanza ni malisho. Mahali ambapo panakula. Yeah. Mimi shamba yangu ni kidogo na itabidi ni komboe mahali pengine. Kwa hivyo na saa zingine unaona zinalimwa mahali pote na Merino ikienda msituni mahali kuna maji maji sio mzuri. Yeah. Kwa hivyo changamoto kwanza ni malisho. Okay. Jambo la pili kuna kuanga na ugonjwa ya intestines ama matumbo. Kuna wakati ilikuja ikaumiza kondoo na iliua nyingi sana. Yeah. Kwa hivyo na pia tuko na shida ya daktari. Hatuwezi pata madaktari haraka. So mpaka tuende town nitafuta daktari aje apime na ni gharama sana. Kupitia benki ya Equity, hebu tueleze ni masomo yapi ambayo umeweza kupokea na ya uwekezaji na pia ya kuweza kujua namna ya kuweza kufanya kilimo biashara. Katika hali ya kimasomo nimeanza kuelimishwa na kampuni ya Equity. Okay. Kuna wapendwa walitutembelea, walipata tu na masango pale Equity, tulianza kutembea na wao nika organize trainings, wamefundisha wakulima kila kitu mpaka vile utakeep records. Pia mambo ya climate change. Yes. Mpaka hata ufugaji wangu na ukulima wangu wamenisaidia sana. Yeah, kwa sababu wanatutumia SMSs. Yeah. Ya kwamba
mwezi huu itanyesha, haya. Mwezi ujao haitanyesha. Hey. So wewe unajipanga. Okay. Unajua tu ya kwamba Januari hakuna mvua, Februari ni kidogo. Yes. Kuanzia March unaanza kujipanga. Hey. So nimesaidiwa sana na kampuni ya Equity. Nikitaja mali zangu, Equity wameanza kunisaidia. Ilikuwa 2018, yes. Niliwatembelea Equity nikaomba loan kidogo. Mm. Mwaka uliopita 2023 waliweza kunipea tinga. Wow. Kwa hivyo wow, sasa hivi niko na tinga. Yeah. Nimepewa na Equity. Wow. Na bado nikilemewa na mbolea wananipea pesa ya kununua mbolea ili nipande mashamba nilipe loan yao. Unaweza penda kuambia vipi wakulima ambao wanakutazama? Kampuni ya Equity ni yes, watu ambao wamejitolea, wanasaidia watu free, wanawafunza na wakaribia wakati ambao tunapoita mikutano, yes, waje wasikie mawaidha. Na pia watembele Equity na waregister pale. Njia mwafaka ya kuweza kulisha hawa kondoo wa merino inaweza kuwa ni ipi? Ya, wanapozaliwa ni lazima mama awe na nyazi mzuri. Okay. Na wakimaliza wiki mbili unadunga, kuna kadawa tunadunga. Okay. Inaitwa penicillin, white penicillin. Yes. Ukidunga itakuwa itakuwa resistant kwa magonjwa. Okay. Ikimaliza mwezi moja tuna deworm. Kuna madawa kama Force One. Yes. Tu huwa tunawapea. Mm. So ukidiwom wakiwa tudogo hawatakufa. Okay. Na lazima tuwatafutie pia nyazi. Kuna mahali inafika ya kwamba tunaweza kuseparate ama tunaweza watenganisha wale wachanga kuachana na mama yao. Watakakaa na mama yao mwaka moja. Halafu unawatenganisha kwa sababu wakikaa kunyonya sana hawatapata ile afya, maana hawataki kukula nyazi. Okay. Lakini ukitanganisha uweke kando, watagain hiyo appetite ya kukula nyazi. Lakini wakiwa na mama yao wananyonya tu sana, watakula. Hebu tueleze unaweza jizuiaje kutokana na inbreeding? Unatenga, unachagua males, yes, ama ndume, unaweka mahali pao. Kuna mahali nimetenga pale nyumbani nimefence. Yes. Wakati ambapo wanataka kumate ninatoa pale, wanaingia ndani. Lakini kama sasa hivi unaona hakuna hizi tudogo. Yes. The young ones hakuna. Yes, yeah. Kwa hivyo sasa nimesifungulia. Ipanda mara mwezi wa tatu. Okay. Alafu ninaondoa, ninaifungia. Utawezaje kujua mkondo wako wako kwa joto ya kwamba wanahitaji ndume? Kuna sign mbili kabisa ambayo inajulikana na wakulima wote ama wafugaji. Yes. Sign ya kwanza, kondoo zitakuwa zikipiga kelele kila wakati. Zikiwika. Ikifika jioni wanawika. Asubuhi wanawika na hakuna awanyonyeshi. Yes. Sign ya pili, wanajipanda. Kike kwa kike. Okay, okay. Wanapanda wengine. Alafu ukipeleka malishoni, wanaenda round the shamba. Alafu wakienda kusimama wanapandana. Hapo ndo unajua. So sasa hapo unaona imekuwa tayari. Tukiingia sasa sekta ya chakula. Mm-hmm. Sijui mama merino pia tunaweza wafanya zero grazing. Mm-hmm. Kwa sababu hii naona tumewaachilia nje. Haitawezekana. Kwa nini? Itakuwa gharama kubwa kwa sababu zinakula sana, inakula nyasi mingi. Okay. Kondoo inakula nyasi mingi. Niundo wa mudu rei uri amuci niki matagi korwo makeiga kindu gitago zero grazing. Na uri ithio cio wa zero grazing ni hari amudu ahingagira mahiu make nigetha ugukora ni uraci he irio wa ihinda kwa ihinda. Otore auga guku gungiika zero grazing ni guthie na thogora wi iguru muno. Koguo na thena guku ri mena migunda minene mangihota guthondeka tucunje turia tungihota kuhingirwo mweri uyu ni cikuri haha, mweri uyu ni cikuri haha hangi, mweri uyu ni cikuri haha hangi. Koguo mundu wina mugunda munene ni uhuthu kuhota kuriithia ngondu ici cia merino.